السلام عليكم. ري تيرانغي وقتي مونج ريفانيا ريفانيا ما حديثيانو حوجيبو اي خطبيكاو ايتولو سكوا جوزي ني مفتي ابو بكر هما كاولو مازيرو ايكاو ياسكيتيش وكومور ريجابانو ايلي ريساني ريجيبو مباب شانغار جوكازا ايلي مشيليه اي خطبه ikawo do fundi Abubakar ba hata kwanza waje wabwema shirika yao yavo wabulo lo harmayensi kasi natamaji makango do ulawa hata jomkini shiari tahanu hazi wonde wabongwe izo pia gazi jao heji tihadi yae Nesinu wa mwona emedeleo ya hali. Rika ushe sanda sinaye. No wanani ya mapresida manda ye weda we lala. Auto ushe sanda. Awongwe. Shaleta rawe anda sinaye wakati kwa somo juzo mbili atasiwa samrugu lemeo wakati basi yuri tenda humsirini basi na garde kori au ruonzi na wala wasuhudi kwa mdu ngao ngayo angayo ngari samizao nao anda sinaye uharume maswani nema presida uraji nena mrugu njonda nema garde kori wahae kabati tura mbundi na walabao mgeuka suhudi wena maspio watundi watundao hamdima hamdima bala we unaze tartibu zaha wabongwe na rombe mungu runde umuri mle mgezi mga mnike umuri mle mbwaja le wanu wao tigule vanu waje vanu waje wanga lensi inu ba yonde fikira waloni yo Nezo pia ngazido huja watu ekanga sibatima rimshangiria. Mwongo kwezi kwa Komoro, inambruna reta tutodomba dami, dami. Ezo ndo shetani hamba za mnasa. Rimebatima, rangalensi ya hatu, zitabu za hensi nuzilawe, na mwende mwangalie, umsamizano hema gani. Zondi zendia zandi, zafanya rambu wakati wa mkodo. Izo pia, wasitua leo kwa nezifikla ya uja wangalie. Yeti. Adaya ngadoka nezendia zo hawane kambu waveze. Ema garado vila wotina wotu, zetabu zilupia zilabu. Assalamu alaikum, hamara ya saya tena. Mwishi ya emakawulu ikao ndo mufti Abubakar ikao ndo ya yatoa usiku wa juzi. Makawulu ikao ya shangaza wa Komoro wa Ntipia. Hauka leo handa jemudzi. Rakahishia mru wa dini ulamao bahi ije daraja ya mru mufti ya pare imarania haushangiria wajisudi wasujudi wa harima fujari ikao ngalitoa uroho harmayensi leo handa rakahuishia mufti wajau ya pare maraia ili wende wa kensi maharo hosoni mwaburzuli lidhulumuo emaraia hahumtoi leo handa wajau rakahishi ya mufti ya pare emaraia ili wende wasujudi harima mru mtsimbanai
ya bangulo e imani, ya bangulo e subra, ya tsona mbanongo ikati urenda nai. Ama, mufti woyi mruhiri, fundi ya Abubakari. Haukaya fundi ya Abubakari eni wakati ya rongo wao, kaja paro rongowa, yalekeza, shaye rongowa, harudi, hamenye, hati ya baya, hati ya mkodo, harende uwanadamu wa nratso hindu. Hauka ranguwa siku, ye hansi wa mufti al-akbar. Mwono kihutba handani ya haya kaurongowa. Ay hayurongowa ndi. Hayurongowa usiku baka hansi wa sheka wehu shahe makama da yinu rambao komisyon superior de la magistrature. Owa komori ngwe shele yao, ye hutba ikawdo fundi Abubakari ye towa osku iyo. Ikawwe kansi hanukto nzima bahi. Ndo urenda imanadamu, raisi mzaman Ahmed Abdallah Sambi, ya mrende mrotsi hindu, ya mrende hindu, shaola, ya ukaze tobiambi, zahaja wanti juyu, ranguhu zabange, mvinyo, fobie, ususu, wawanawashe, wawanaume, izo pia ze tobiambi izo, e azibalia hujabu wanti juyu, Ahmed Abdallah Sambi. Kajawona haya, makaulu hamanda yao, hoyambia mnashioni hamandaye, fundi hamandaye, raisi mzamani wa heddaula. No hajua, hazingara makaulu hamanda yao, hayambia Ahmed Abdallah Sambi. Iyo ndema naramba uka mufti woi. Eni wakati ya buwe hanyo, yecho pomo. Haandani garanza urimone seni, eshi yengo sha mufti, Abubakari na Ahmed Abdallah Sambi hindi. Ili bangabu wa kumori watu jua eshi yengu ikawo Abubakari woi demana engao Ahmed Abdallah Sambi. O wakati wa raisi Ahmed Abdallah Sambi, Abubakari hakana mwana hae. Ikawa hakafanya hazi hoji hidrokarburo. E mwana uwa hafanya matata harimwale shirika ilo, ikawa hafungwa. Rangunda yabu, funda Abubakari, harenge Sambi adui wahahe wa mwando ya tsuhanzabue imato ya mwone. Abona mwone tafauti, ele umru mufti, mnashioni wadini, funji, wawona bekwa ande mwana hahu, ya renda nai, ya hukumulo hanzi ya zahaki. Leona mnaje urengawa ya raisi wa daula, umrenge adui wahu de mwana hafungwa. Abonge unesau kafunda Abubakari, weimrikao ye hanzale patola hae. Bae, shayika namba imani ya mru itoka yonzi kwambo mbalongo. Abo, sisi, izora kanzari mwambieni, watukufu. Abubakari woi, weimrikao ngu Juliano. Rangu wakati, warais almarhum Muhammad Taki Abdul Karim. Ikaw haka secrétaire d'état chargé des affaires arabes. E hazi ya kaniyo hindi. Ili wanruwa rambu wele picha la funda Abubakari. Funda Abubakari wakati uo haka jumorenga marai ya mapesa. Ya uambi yoka yangu watashio bursu na Arabi Saudite. Karitsude ya vanunga ramba ngarinji yao politikman. Abu haina mru dhwamana ulo na dhwamana ya daula. Ngarjo hambe zifeli za hae harumaze dhwamana. Karna hambe zoda honi hae. Iyone mana ni mambiao ni kafunda Abubakari. Harenge miruhura minshi harumuwa kumori. O wakati uu. Wara isi Muhammad Taki Abdul Karim. Da inu ramba o korupsyon. Ya kaurenga marayi ya mapesa. Na wahadaya ya kangu jo watashia bursu za wenda Arabi Saudite. Iyo alama handani. Ikao ngai wanesau kwa mwanada muoi. Weti mwanada mwikao yena mba hikma ya hahe na wakumoru. Ti mwanada mwikao ngu respecte ila dini ya hatu. Ikao ye mwe hajoka ya mwengoni. Mwe mafundi
mwe maulama wakauladhimu wabirilie dini inu emakati rulonayo ne makati rakanayo shaho liho lebumba la hahe libaki hautsaha embayaha hendo ijaye shati ndeze mbaiza kwa wandwa jina yonde mane kau wakati uo haka urengemi ruhura iyo wakati alo sekretari deta charge des affaires ya arab abo timwanesa ni iyo ya uka woi mru wa corruption woi mru kau yeina inudia na mwanesa ni vanu kashenudia shahe na Ahmed Abdul Wasambi ndabwe mwanahe ya kufanya hazi hidrokarbir ya fanya matata maziro nrondondo imwana uwa ya fungwa rangu ya abu kajanza buwele zitola hahe yeshiye sambi au ya mangalie iyo ndo maana o wakati waheko commission supérieure de la magistrature ya towe kutuba ila ya mba sambi ye muzadange ye muzanvinyo yende mwinye prostitution reyako wanruwa she reyako wanruwa ume yende mwinye ze fobie ndeze tobi ya bipi ya za duniani ziliyo kontiju uka sambi nde inisiato ero hazu isho dele nde heni ya hahina sambi nde mana ika uharenge hutuba ila haifanya nga mwana wajau ya ukaya Abu Bakar katsina wakati nga uzime kao ya urongowa wanruwa mba mashallah chandutu mba kalu inna lillahi wanruwa para tama wanruwa parale shahada iyo ni uone sawo ya hutuba izinga rajuzi ya uka mufti wa kamili ya subuti ya diapare maraia ya wambi yo kangeladhimu ni maraia mwende mwaji aranje msioma gungunoni hamrufu jari urohito hamrudhulumu ya maraia urengoze mali za daula ya jimilikisha ndaine ahali ya mrikau harenge wana adamu hawajaza armaze prison batsina mbanzia ya halali toka uyonzi ya uo mufti nsu amini haukaa o wakati wahe nabiyo nyitukufu ya hatu mtume sallallahu alayhi wa sallam kajajo subuti ya pari omati ya mina mwede mwasujudie firauna kajajo subuti hukayabo hapuwa maha hapuwa pengwe hehansi tarehimbi koso ni mwole mengu leo fundi Abu Bakari kajara wala kajanyamiza kwamba kabuwa kumo ngeladhimu mkeho dingoni mwehu mpuonezi tuha ina usiku buwa kumo ngeladhimu msujudi koso ni mwe urengoze mali za hanyu yejimilikisha waeche buwa kumo ngeladhimu mwendema makenti ya magunguno hoso ni mwe ya rengowa na hanyu ya watu ya harmaze prison ya watu waze roho abo kabati namna riju juwarambe woi mufti kwezi ngubaliyo le zina hauka mufti urespekte diniyari kajonjo subuti anoke moma ya bena mjuhe mwende mwahombe maharo ya hele fujari humroni hito. Leo Abu Bakar hadiwaza izu ya kaula dimarongowe. Hoka usiku ya la dimarongowe ndi shetendo shifujari shafanyiliwa imwananyasi bapale mguna mrehe. Ya ralo hito ya badingo ya dunia. Riwono za ajiri siwa komoro sontipia. Ya ukahendi hatilo haruma saki za pubeli za plastik. Nezenguo. Havuriziwa dindini hafikiziwa. Mungu na walime zema. Wananyasi kau wawo ono zenungo hizo. Waka oblige wende wa watimbe wa mtowe. Ili waje wa mfanyise ze farudhu za mfu. Eja na funda Abu Bakari. Kujashindo ambia Asumani Azali. No wanruwa hae. Ukati ya kilatinele mna mwanada mwisilamu. Beko harolo hitwa ya zikwawo. Yuladhimwe mwanada muo ya hosiwa. Ya tolwe na jisi. Ya bambwa. Ya saliziwa.
enge wan ruende wa mzihe. Na izo pia kuzidiwa za kujazeshele ziza asumani azadi. Huono za unrajaza. Ya tundolo ajantibe. Ya swaliziwa haupareni. Wakati kao omji omroni nguwa na misihiri majana. Ezi la ifarlu yaba lauka ema jaza swaliziwa haupareni za bari hindi. Huono za hunra ye mjuhuwa haufaina. Ya violewa. Yenda ya ziwa na mo. Kujarongowa. Kujarongowa. Ha? Ezila hufikiri hindi. Emana watu rongowa katulendi. Shaleo. Ngo hunro. Ye kwilo. Ya kujopare, ye peplo komorye, waji aranje hosoni ma diktatueru uro hitwa haina usiku. Ngo wono zetabu ziundra wananyasi, waliyo harmaze prison, reya mwali, reya mzuani reya ngazija. Wanadamu ikawo kwa jafanya itendwe itoka uyonzi, tondo choka wabengu anzao devla haki, ijo stehi ze sharia zansi, ijo stehi ye marainya. O anadamu wa wajazaze prison. Kujaparo shina baka inti hakiwa sumanazali. Shalewe faso haya hako. Ndoka ujewambe wanruwa jiaranje hosoni mwe diktator. Uto zero. Wajawu. Harumwe hutubeka huizingara. Yo urisa mrumdu hazi hamadawe. Fundi Abubakar. Kujua wame nrabo. Na mungo juo kangwa mwendrabo. Hosumuti wameka yenti ya sundi. Ngo utiari. Wajewa investisi harumwenti ya hatu. Na mneka ungarju demande mendo evro. Uwonze ya utahandwa hazi. Habo ya kawwa kumori pia. Nguajure nguwa prison charge. Kabati mkomori ujo kabure, ngarjuka oblige rifanyi apel, ya utahama travayur al exterior wajua fanyazi komori. Ya kutujua kasundi wa orangu nguwa una problem. Babu Bakari. Komori ay suundi nguwa una problem rangu. Huonesa wajewuka vanunga bajoka kukaturu. Baze parezinu ngizo nyisamivu. Na habo nga zujo zile keziwa. Hata nga bajoka parezabo juru. Dobi rabo ntina bajuu. Subhanallah. Ya Abu Bakar. Drabo zinji kazi homo. Abu Bakar. Drabo zinji kazi homo. Tafadhali. Bazurisa. Zurisa mrujawe. Mrumduhazi hamadawe. Ulamahu hamadawe. Wanikiwe daraja ya mufti. Hoto subuti ujokensi wa mbendrabo. Na avungo juo kangwa mbendrabo. Na avuzendrabo ambao nga mfaubure. Haukai muftoranga rijuwa wezibira wa iho. Ye mnaabu wa dusaniro. Nga mwendao. Hosoni mwakamali suefu. Iyo dusaniro ya bon. Kamali suefu nguma mvwa yenishie. Nguma bionikana mparasu maniazali. Ndo ya nipare. Eba nunga mfau hainri. Kumruhu fahamana. Kam tsina maana mhundrao. Kam tsuvuna joa vunao. Hatariali ketu tolo harme muftora. Ngari juwa uze problemu ikawo ngazi mhundraoni. Beina ya hanyu na kamar suefu. Ya mrendaoni wanawatiti. Hata yehu mjambizani. Ya mena mlawe ya bumenzanyu. Ka
ganga bojo kum nabia ni mnike ni mapesa na mpara zalia zalia yende ya nipare. Abu Bakar, utitamo tihufa abu mzee. Karjaka hamba inde kiasi, ujo uhise. Karjaka hamba ngo isona iye na mnainu. Iyo ne mane kao ngarza hao. Nyi wanru wa dini. Da wanru ramba maula mau. Mba uhe wa mfa wa siyasa. Mba kine dini mwibirilie. Mba kine dini mwibirilie. Mfa wa siyasa wati wa hanyu. Uwa tiwa hanyu. Mfa wa siyasa wa waho. Uwa waho wa ruwa siyasa. Woronawe dini. Iyo mwamba mwisomo, mtu shindo ya aplike, mtu shinda, hui honore, kafadhalika yu mtu hijua, na mbako misirini, mwame zadini, mtu njie harma melange, ya nungwe kaa uka mtu makapablo, ya udone satisfaction harma peplo. Hauka, eka nyi wanru onjia, ndongo za siyasa, mjo tende muonore dini. Nongari wanao kamtu yu onore. O kontra nga mdezonorewe dini ya hatu. Nga mdezonorewo. Hoke dini ya hatu keja paru kaya. Harima upeu yoni haona hii. Harmenti ya hatu wa made safari inu. Na hizo hasima bunda anjima ulama u. Hasima bunda we mufti. Hoka wendo garaa. Wahe dini inu. No contrary, ngwe inyamizo mwonti ngwe iremo wa mzimba pale. Iyo ne mane kao leo kai turistan jabisha, ekale ujango biyokaya, na mwende mwa sujudie, le fujari la asumani azali. Na we ukuno juwame ka azali yeti fujari, pisko zero hongu zito owo, nga weyabu ngo ono, kuono rizi faiswali, rizi mutui, Ridzi Salim Nasoro, Ridzi Amadagazo, Ridzi Bepale, Ridzi Faina, wananyesi wanzuani la waziha, wamwali la waziha. Izo pia, ziulawa kwa itwani. Ngawe haruma tabiri, kutwe sheleye ukabane mwanadamu woi, nguto mro wadamu. Enga manzao rikenda, Babu Bakari. Nga manzao rikenda. Kutuona haya, horengaleva ulila, usubuti ulivae, ukenti harma msihiri. Ukenti harma msihiri, ujoka harima ze nyumba nyitukufu, za Mwenyezi Mungu ndo msirini. Usubuti ukenti, usifu mwanadamu, ikawa ze sifaza haya, sifambi. Ya tsimba ukufuru, ya towa udamu, ya hiniyo wakomori, ya wadhulumuo, umswifu, bahi ujo rabie karelira sujudi arma mruo. Subhanallah. Na abolewo, tsawe hujango yengo sambi, bima na huafanya magenro, harimale shirika la hidrokarburu, hafungwa. Kurengeshi yengo isho ngoshi ngo yengo sambi ya tabaha. Iyo ni alama. Rangule ungo yengo sambi. Baha akaraisi wa daula. Ya mwanaho atimbi kufuru. Haukumlwa. Abundabu ya kaya ya doktrini ya haho. Ndo ushishili ya zembi. Kujaparo ushishili ya njema. Yende mana kauleo. Kazi suri stajabisa. Yekawa mbarende raketi magungu no hosoni mwembasuzi ubasuo wananyasi. Abu Abu Bakar. Tika hanza nuhambi yoka. Utita moti hufa. Nandabo ya kale wo. Ngojo subuti ujangalie haruma udoyo. Ngojo subuti wameka wembada wawana. Ngojo subuti wameka wemna shioni. Ngojo subuti wameka wefundi.
hauka ekau jua izo urenda o wa Komor ye tomanya ikau hutsinzo wa Komor kuja josubutu jangalie haruma udoyo heze roho za ho wa Komori uzihinio haina usiku wa hasha haukaze krimu ikau nga zijirio mtiju hatu ngazi timbao ne yezi ya kifujari ya Asumani ngozi wa nyiso nga we na dhuamana buhari yabo fundi ya Abubakari nga we na dhuamana iton tinti namna maudu ikau griwomba mnyezi Mungu vajede ula haki shaladi mangojo reponde armwe mahakama ngojo reponde wajau husoni mwa mnyezi Mungu baku imilia rungo mbizi njinga zirendo hao kuimilio wanakumori nguwa tolo uze roho haina usiku wa hasha na abu hamba we mru wa dini ha? We mru hamba kwa wende ngazi ya uvirilia edini ya hatu harumayensi ujipashe wotinde na mnaila mru kazulu ya hanza mapesa pisku ngarijua ukalebumba la haho we hanza mapesa hakati ziwane sabani sambaka wakati waka sekreter deta charge des affaires religion wakati wa Muhammad Taki Abdul Karim kuna uhana hurenge wa Komori magendro ya mapesa hawambi yokango watashio burs na fundi abole bumba la haho ndalinu ndoka nguwa nzopato la ukunda mapesa abu kuna paro juo kaya bahanu ba ufanya njema bahanu ba usaidia uwenji shala di mango jodaki harima wa msajaja wa udhulumu wa wanadamu haina wakati hudiwa zokaya harmwena raisi wabira harmwensi hatu pia kabati rais wa peu kabati rais ye hansi tarehimbi kabati rais ya tsimba kufuru za shie miyano hama Asumani Azadi roharu motu wa roho roharu mazema liza dawla yazi detourneo ndaine ahali ya ndezi emprison ma arbitrer le pirizo ya tiyo wa Komori batso mzima ujuo jitamuka harmona fasi waki demokrasi ya ringa ze puva rizonti pia ya tiyo nko deni haya ewo nde mru le uwa humkaza kiemba fundi Abubakari doku mimi tika handa njini wanesele picha la fundi Abubakari kwa fundi Abubakari karjeja banuri nji harma viprive ya haya shange na dhwamana ya daula ikawe dhwamana ya daula iyo ngebidi ya ridefande si marainya. Na ye katu ridefande. Kinyume ngusaidiyo rangamiziwa haina wakati. Iyo ne mana kau le picha. La funda Abubakari ngilo sawa nele picha la Asumani Azadi. Wanuma fujari maili. Wahima wangamize ntia kamili. Na udhulumu marainya. Wangamize ntia hatu. Ani ze tartibu za hao zonzima umwendo wa hao womzima umwendo wa Asumani Azali ndo umwendo wa fundi Abubakari ze tobia za Asumani Azali ni ze tobia za fundi Abubakari nda ino ki lugha ya kimangara mbao meme metode meme combat ani se wa waili se son de tiran wanu mafujari wa waili karna ujua rambe Asumani Azali fujari batinoke humshishio yenkomiyo ike karamba ye fujari yo ne mana rambauka woi ne ushishio Asumani Azali yenkomiyo Asumani Azali kaze shonone hanga bizo wanadamu doko abo lazima rambe nani bloke dabatsali nubano iyo ne mane kaunga ramba ukaya lazima o wizani Asumani Azali ya juu vimiwa uondo wizani
Fundi Abubakari ya jubi miwa. Pisiko Fundi Abubakari hanjia. Olioka ya roho ya arme siyasa. Ya baki ya arme mvawa dini. Ya dafie dini. Shamba. Nono tino mwazire nao. Lazima ke arme zimbawa zombili. Bando ya jujua. Ya cheze ndono roba ngweni. Ya rende nanyi. Yende maane kao sisi. Fundi Abubakari ngaruri hao. Yederaki. Ya hize nizi unrawu wa Komoro. Zidhulu. Wadhulmifu ufanyili wawu wa Komoro. Zeroho zitolo wa mtijuu. Lepengwe la pulo harumwe dini ya hatu. Yuka edaraki iyo. Ngaruri hao hata hoso ni mamyezi mungu. Lazima ujibu hoso ni mamyezi mungu. Lazima ujibu maudu vajuka mahakama ya kweli. Hauka. Kuja wanesa kutu wanesa kawe mlezi. Mrufundi hamadawe. Ya tura kwa mandrabo. Leonga mjuna ngojona mbia. Miraia mjuhu wa haho. Ngojoko jona mbia kandrabo kazangwa. Na amu ukansi uzamba harumale raya kamili. Panu mpandu konjema wajifanya. Kairi wende warenge mbese. Muhammad Ben Sliman. Ujomo hensi Komori. Yari timizi jena mna timizi ya suhundi. Hukema anasuma ni yeshili yao. Yeshili ya nao na ina mbese. Ndabu ya kazi tobieza hao zo sawa. Iyo na imane kao leo ngoa. Ngoa watukuzo. Ndabu ya kao wanu wapewu. Hukari woreza unre journalisti wala. Ya tundolwa. Harumwa hensi ya Turki. Ndiyo wakati ya zala sumani ya makasun desafere. De cuisine. Donc yabo tafungwa ali afunda Abubakari. Ukeradi ukubelukaya ngwa mbonda mozinji nizunga zuri saum rumbai hamadawe. Fundi hamadawe. Mnashioni hamadawe. Ika usizi karja paru pwasheo. Shasi hanzari hone sokaya. Eka mresare li hamrumdu hazi. Cuisine interne. E kambre sari ni mrumdu hazi ya kiliroha. Mrumda kondani. Mrumda kondani. Sheki ya siya huweti mru wa ubali ya alama hamadazinu. Za hujo kenti wabiyo wa Komori ndabu. Uke jumo sifuma na adamu. Ika unge jumo tsore ndanayi ye maraia wa Komori. Ea sumani ya zalinga redora msujudi ya handumu indi. Ndabu ya rende Komori zema hindi. Urandi yebu Fundi Abubakari zema suma nazali ya rinde wa Komori. Eke zema nuruwa hitwa. Wanada mubure. Eke zema nurenga wanadamu ya wate prison. Yeka zema nuterorize nsi ya kamili. Ya renge ze puvarizo ntipia. Zike huko deni hae. Ilo tibombe yori yombe yao. Ilo tibombe yori yombe yao Fundi Abubakari. Sha, kazi turista njabisa pisko le vaulinu li ujisa. Bo Fundi Abubakari. Vaula uswifu, mru jasusi, mru fujari, hamasu menazali, mru levao, lokawi milie mru joi, ilo vaula ujisa, he tarihi ya haho, rayone sambabi manu, ikawu ngarijou yija. Ngarijou yija, rangunuwa wakati wa roha. Wansi juwa henda sundi. Watimizu msumo wangu waja wansi juu. Ladi metari yako rido yundua. Hakema na leo. Wasumuti waja wahima. Enamna ila. Waringa diskuru. Yandrabo. Yankalizi. Wambi wa Komori. Ndazinu. Ndezetobi ya wazanisa. Ndeshiengo shaho na Ahmed Abdallah Sambi. Bemanahu hafanye tendwa. Ya dhulumu mali za daula ya fungwa. Rangu yabo waringa umzo uo kawe kubenze sambi. Haina usiku rongo wawo. Wezo pwa maha. Kujaparo rongo andu ware makoti. Wanutu amba pwa.
Okes kwa kaurungwa handani ni sikuwa he Commission supérieure de la magistrature. Hujo pwa umahaya amo, hupwa le pwa, hude ya sambi umnika suifa, mbi ikawze suifa izo ikanizo. Hurni le watse na huja, hurni huja huje uzingare diskuru ya ndrabu. Auna mbiye, bati uzisa suala baanu, ikawe suala yongela dima uijibu. Eka wakati wa mtume sallallahu alayhi wa sallama, mtume hakjo subuti ya oze, ya bewa nwende wa sijidi ya soni mafira una. Pisko emana warambi ya karnera sijidi, hosoni, mwasumani ya zadi, iyo sawa uka hujo subuti urambi ya karnera sujidi ya soni mafira una. Hauka wanuwa waili, asumani na fira una, kabati tafauti. Kabati tafauti. Hoka wanadamu wanuwa waili, wawandu kawo ya madhambi ya dunia niyo ntipia, nguwa wanayo. Rumdro hitwa, rumdhulumu wanadamu, rumdhulumu dunia pia, kabati diferansi ya sumani na firauna. Ndabu ya kawla, ula wa Egypt, wa imkomori. Iyo nemba diferansi liyo, donku yo ududusa, mruhamanda we. Mru wabaka wedo wa manawadini. Waladhimu idefande. Usubutu joramika na mwende oso ni mafira una mwende masujudi. Bando mjohunde heri. Bando nsinu ijohunda nongo. Ile uladhimu katula uo ube histifar oso ni mamyezi mungu. Pisku mnyezi mungu hawono nai. Mnyezi mungu hawono nai. Hoka leo rambi yerendera sujudi ya mru. Ikawe mwanadamu ngenedamu. Yahowa na nyasi armemi hono yae. Ngurengwe shahatu ye hila. Ye dhulumu. Ye ridhulumu sonsipia. Yari ngowa na nyasi ya wati armaze prison. Uwotile mwanadamu yoka mra shemeze mra pare maraia. Wanwani wa msujudi ye. No. Ya tafadhali bufunda Abubakari. Baba nukanga mwandu wa menyewe dini ya kisilamu ya hatu inu ndanyi. Sila siratu isoma ndanyi mafundi. Mtuogi honore mtuogi aplike. Kairi siratu isoma elafume raha nanyi mwakanyi mafundi. Pisko kamturi nika example. Pisko example mwajoka uladimu mrinike ndanyiyo. Ndabu juzi ba pale ya fanywa zila. Ika uladhimu ika ushemeeza. Nawe husiduku. Ndabu juzi ya mjuwa hufaina ya redwa zila. Waladhimu ushemeeze husiduku. Zingabi zingabi za jiri mwantiju. Shawu nikiwa hutuba. Ili upuwe shewu. Hatu mnikai hutuba juzi. Hujopu asambi shewu. Harinile uhonike hutuba. Karudite na ujopu wakomori shewu. Non, trop c'est trop. Trop c'est trop. Mufti kajoma ndrabo. Na wize nukuwaza mazonti pia ndrabo. Ndrabo. Umdwa sumuti wenda. Waozi wa mbukaya. Vanunga rujoka udemande men d'oeuvre. A l'extérieur. Haba batso joka mkomoru joka mbure. Eba nukwa fikirika suhudi. Kabati mashomeru. Ye washindi. Ngabu mashomeru. Behusu muti ujofanya upari yoka. Vanu ngarjodwe demande anro hazibonze. Behata separe ngabu joka pari yabu juuna monsi. Ngazi joka ya sikuwa zumanazali. Ya joba ningwensi ya hatu. Iyo ndo wakati rjogu nda kabuli ya ukaba jendo ngonjema mwanti juu. Shakama nojuka mfaume wapewu mrenda nani. Vajueba kendo ngonjema. Yo kena ukiri. Pisikwe mwanadamu yena puwasi nensi ya hatu. Yekana usomwema nensi. Ritsona 99. O wakati ya renge yezi. Yundu wakati ya kufanya shetindo shapeu shatuparo ufanyo arumo ule mengu.
wakati ya uwe mananyasi ya pashi ya ringale pinda alika sarumale gari ya zungu sa mji omroni. Iyo tarihi kao kinoparo zimiha hauke tarihi ila hata zenti nyikafiri kwa ajaparo subuti wafanya zenungo zila. Huonu gowono bufunda Abubakari zenyumba za daula za mali zitilowu mru haina usiku hawizi wanza udhimiwa dhahiri no hujua hudaza sheziri sikitishao ndabufa ubure piskungari juwao ze kufuru kama liswefu ya mtsimbiao ne muftora himna abuwa 200 euro au 300 euro ya mjamiza woni ya mdia woni umwisungu mwambionikana mwambia zali waino ya nipare vanu mrufa maana bo mufti chango tufabu ure kutina unrao dokta fogwa ritika ujani lase mesaji wano ya hutsaha kimba ya hatu ubehesti ifara hosoni mwamnyezi mungu. Mnyezi mungu yoswa mihi enge ujuve hestifara huso ni mwa kumori be mwa kumori ngo unotungu nawe ngo unotungu nawe baka mamufti banu be kwa mse wa hatu mguna mrehemu Said Tahir Said Maulana haka mrumdu hazi hahadalwa habadili wawwe ngweni mruwa peu Jasman Azali shakablia yayabo Fundi Said Tahir kajaparo puwe dini shewo. Hebirilia. Hatsanga mtsango. Utsu mshashi mwantijua harmwe dini ya hatu. Said Mohamed Ilhaha ya kayabo. Nyezi mwuna mrehemu. Habibu Mari waja mwuna mrehemu. Kama timufti ya paro vaziwe nkandu ya pewu inu hamalawe. Banutore. Linuvao la kipapu. No hata papu yene imani. Papu yene imani. Kafadhalika wewe mdu wamba mufti. Ani ya imani pia ya ubanguha. Utsona mba imani, utsona mba fibra. Utsona mba hikma. Ya ukabano wako mori wanungu wa tabi hao. Wako mori wanungu wa ambi wa onrabu. Ya Latif. Ngojoka urekeza jemaulu. Maula mawa hatu nga mjoka urekeza. Nga mjoka urambia hindi. Rimstehini rimstehini. Ababa hangari mparaoni. Mrohi harima umva wa kisiasa. Mba komi sirini mba kinedini mwidafi. Bayo ndo mba wa yahanyu madadhimu mwidafi. E siyasa mretizo wa siyasa. Mti melange politik na dini. Yeni mru na kainu pando wa hahe ya udefande. Piskwe manetso entito pwangao, ndabu ya kanga rifanyao melanji. Mimi timnashoni wa dini, tina ujani fanye mao idwa banu. Tina ujani toho wendogo, nabiga mwelezo dini, nso hijua. Yejoyaba ni mnashioni, uwa Jibril, uwa Said Abdillahi, uwa Muhuni, uwa Fundi Mustafa. Ufundi msa. Ndo wajuhuwa ni wawondo wajujaba ni wareleze ndo kwa za dini. Pisko hiyo ne domeni ya hao. Mimi ntibanu hatuma domeni ya dini. Hokami timnashioni wa dini. Nemana zenungozi nuzitoe dosoni ndabu ya kamelange. Funda Abubakari weti mdu wa siyasa. Baki umsirini. Udefande dini. Udefande yedini. Yedini tirarilo. No kumbe. Kuhimili ya ngero arilao. Wemruwa hima. Hosoni mafujari. Ya subuti ya buka. Na mkubali ya toa aya. Ya baka na mkubali mwa kumori. Bamnyezi mgunde ya nambia ni mwidieni. Abunge ladhimo mkubali. Na mkubali bamnyezi mgunde ya nambani mroni hitwa. Watujuha wabastafiru dosha ware makoti. Ware makoti. Funda Abubakar. Heni udingo urabie aya watu Allah watu rasuli wa ulil amri minkum.
bane mfaume utailwa ne mfaume utoye maraia mfaume utoye maraia eka jutailwa abole ukuna ujora mirito ya zala asumani wakatika ukaturi toyi hakabanu asumani azali sinde muhu watu sinde muhu wa imrohazi wa hatu ya lazimu ya rirespekte ya lazimu ya fanyi hazi heze desijo za hatu rujo kumnika kinyume harirende waruma nguri dhulumu nguri rohitwa bahi ye ayayinu karino paroju wa ritoe ya sumani azali pisku mfaume wa heri mfaume mwanza imani ne maraia mfaume mwanza swibra uende mfaume kawe maraia yo haki wa mtoi wanduko wa jutoi fujari mdua kichwa wanduko wa jutoi mwana mdhulumifu udhulumu wanu urengweza hatu za neula sonti pia yerenga waeche yetororize maraia ya jazi ze pirizu hawa na adamu ikawa kwa jafanya mbano wechoka uyonzi. Fundi Abu Bakari. Eka hujoni shilia. Kimjuhu wa hako. Ni uste hiyo. Hoka we mrubana mbaba hangu. Shatu johamiyo kaa. Karadhi. Ubekoda honi. Babu husa. Enamna uliyo usawre ni hamrumdu hazi. Ya akli se roha. Utiteresiwa rahani namna wateresiwa. Utiteresiwa rahani namna wateresiwa. Ba Mwenyezi Mungu huono nai. Bufunda Abu Bakari. Mwenyezi Mungu huono nai. Hema kaulu maziro. Uyatowa uhosu ni mwa komori. Enge kwezi. Ya unde mahadisi na kanza ni yafanye wano. Ndo huja nlani ya khutba. Ikawezi itolo. Nimba ya hatu funda Abu Bakar. Weyanikiwa le zina la mufti. Rimambiyo kaya ngele adhimu ya behestifara. Yabaki harmumva wadini. Bakar na parendara sujudie fujari liliruahu hitwa. Karna parojua risujudie firauna. Hoka yosa wana firauna. Kaurambia rendera sujudie asuma nazali. No. No. Na ikwezi, ngarajuka zao, na utisaha swamaha, ikaba jakaulu, ikaulu kaziro, sha funda Abu Bakari, we mdu wa peu, mdu kau manza roho ya peu, haizora mwone sani ya shingo shahi na sambi, baimana hae, haka hidrokarbir, hafanya nai, hakukumulu atiwa prizo, rangu ya abu harenge sambi ya mdende ya dui. Au wakati wa almarhum Mohamed Taki Abdul Karim yaka secrétaire d'état chargé des affaires religieuses haka jumo orenga wandu pato la mapesa la miruhura hawambiyo kaya mujo watashia bursu za Saudi we imrika uzembiyo za hizo ntipia ye ujiwanilia embea hahe ndo ijuhe sheza huwa ndaju nazitijuhe ani ye hanza shande hanyo ya hahebari ye kajwanziza mwananya yukai mwananya ya hundane ne kuti ibahe shaitu hanze ni shajusi wa shikai hosoni mwai ili ya jokto harmu ya nyue haa inge uiti mdika ungujornika mwedo ungujornika leso za uleke za enzi kinyume hajangu sedio lefujari la asumani azali jumangami za enzi yonde mana rambau ka zekrim za fanyi wa wanubo zonti pia sha funda Abu Bakari inge na lefumvu la hae sawa nelefumvu asumani azali wawa ili wawa basuzi wa mafujari wa wandu mahanithi ikao wadhulumu wa wakomoru wambao wakomoru ndrabo haina wakati yonde mana rajabanu rlani ye hutba ya toolwa nimze wa hatu fundi Abu Bakari rimambiyo kaa mdu ye tsuhengu uo mdu kansi tarao le hisa mdu rejei wa malaloni assalamu alaikum. Wakati wa satena kamyezi mga wenze isha dhotana masi humema ya heri sontipia wana matukufu. Asante.